Usihi, tafadhali zaidi, ujitokeze, uhakikishe kwamba umefanya wajibu wako wa kuwachagua viongozi. Mimi mwenyewe nishafanya hivyo hapa katika kituo cha Chawanei Primary School. Lakini msingi ni kwamba sisi Wakenya wote tuhakikishe kwamba tunadumisha amani, na manake hii Kenya ni yetu. Na sisi zote wagombea uchaguzi tukubali matokeo ya uchaguzi huu. Manake ndio sababu nzuri ama ndio njia nzuri ya kuendesha Kenya yetu. Mahala vituo mbalimbali ambazo zimekuwa na matatizo kidogo, tunaomba tume ya uchaguzi iweke bidii zaidi kuhakikisha kwamba matatizo yamesuluhishwa kusudi kila Mkenya apate nafasi ya kufanya wajibu wake wa kuchagua viongozi. Asante sana. Pengine unaweza tuambia ni yapi umeshuhudia katika vituo vyenye umeweza kutembelea? Nimetembea vituo kadha wa kadha. Nilikuwa jijini Rumuruti asubuhi, nimetembea pale Malmanet, nimepitia pia Nyahururu Town. Niseme kwamba sijapata matatizo ambaye ni ya kimsingi, kwa sababu na nikumbushe watu kwamba hata kama Kimskit ikiwa ina matatizo kidogo, basi ukumbuke kwamba orodha ya wapiga kura tayari ilikuwa imebandikwa katika ukuta za vituo vyote katika nchini, na kwa hivyo tusitatizike sana. Heli kukiwa na tatizo kidogo, tutafute suluhisho. Yale nimeshuhudia ni kwamba laini si kubwa, ndio naeleza wa Kenya. And the reason I would expect ni kwamba ile cap ya kusema kituo chochote kisizidi watu 700, na kama ni wengi, basi inaongezwa kituo kingine, na hiyo inachangia kuhakikisha kwamba voting inaenda mwendo kasi. Ukumbuke pia vile zamani kulikuwa na streams. Kila stream siku hizi ni polling station. Kwa hivyo unaweza kukuta kwamba katika kituo fulani, kwa sema kama Chawanei, utakuta polling station 3 kwa mfano. Manake as soon as you get to 700, hiyo ni kituo. Kwa hivyo ningewasihi wa Kenya kwamba tujitokeze wale ambao hatuja fika katika vituo vyetu, ili tuhakikishe kwamba tumechagua viongozi.